Nash. Nini? Time iko naenda. Kwani hauendi kuchota maji? Time inaenda wapi? Si ni time inaenda bwana ya kuoga maji. Eh. Unaoga? Nini? Time ni kidogo sana. Time ya kufanya nini? Hauendi kuoga leo? I mean, miss yogi leo, nilioga last week Jumaine. What? Last week Jumaine mpaka sasa hivi bado hujao. Mimi ninaoga leo lakini sando bado. Awe kwa serious naye. What are you saying? Help. Nini bwana sasa 1 week na bado hujaoga zile utanuka darasa. Hiyo ni wewe unajua kama uko karibu na maji. Enda chota maji ukuje uoge. Ah bana usikwe hivi bana. Sasa hata kama nikupenda masomo bana uzipende masomo na ukawaje kwa maji maji ni baridi ndugu yangu tutakutana tangu sasa mpaka baadaye tutakutana maji. Afya ni mzuri wewe. Afya ni mzuri wewe. Hapo sijakatala kitu tutakutana na maji saa nyingine. Ah wewe kwa serious bana. Sawa tu sawa tu. Sawa enda enda ngangana na maji ndugu yangu. Tutakutana na maji baadaye. Sawa. First of all, this is what you want to use your life for. Oh my dude man, it's no good.